Mtoto alianza kuniambia, "Mam, mimi naenda, mimi nakuacha." Ama mam, usiamke twende. Mimi mam nakuacha. Kufika hospitali nikaenda kaa nimeingia kwa daktari. Nikamwekelea mtoto hapo, nikamwambia, "Daktari, nitibu mtoto ni mgonjwa sana." Daktari akaniambia kutoka nje kidogo. Nikatoka tu hapo kwa mlango. Nikawa nachungulia kwa kioo. Akampima, akaniambia, "Mama, mtoto wako amepumzika." Sometimes unaenda na mtu anakuambia nitakulipa hiyo 500 lakini anakupea 300 ama anakosa kukupea hata shilingi. Na amekutandika na amekutumia. Mwingine anakutumia vibaya sana. Anakutumia mpaka nyuma, anakutumia mbele. Yaani anakuambia ni nyonye ati ndio akupea hiyo shilingi 500 ama akupea shilingi 600. Nilikaa nikaona hiyo kazi haifai. After losing her 2 children in unclear circumstances from her first marriage, Loice decided to get back to another marriage, but this one was abusive, and she got 3 children, but she could not feed these children, and her husband was abusive. So she walked out of this marriage and decided to try any means to feed her kids. And through this, she got her 4th child through commercial sex working. In addition to that, she became HIV positive. Now she's pleading with well-wishers to help her support these kids and be able to get back on her feet. Please come and watch this story and try and help these people. Kwa majina naitwa Louise Nduku. Mimi nimezaliwa Kinangop. Na kujipata Kinangop, tuliishi na baba yangu. Na baba yangu akafika mahali akaaga. Wakati aliaga, tuliendelea kuishi Kinangop na mama, but mama yangu hakuwa na uwezo. Hakutusomesha na tulikuwa 5. Mama yangu akaishi Kinangop, dakika mwisho sasa akaona afadhali ya Naivasha. Tukahamia hapa Naivasha. Vile tuliishi Naivasha, pia kupata kazi ya kufanya. Tuliendelea kuishi na yeye hivyo, mama yangu akagonjeka. Aligonjeka kwa muda. Tukamuuliza mama, sasa tutaweza fanya aje tujue kwa shosh. Akatuambia hapana, kwa nyanya yenu saizi siwezi kuwapeleka juu sina nguvu, na wala vile najiona sina namna juu sina fare, sina wapi. Mama aligonjeka hivyo mpaka akaaga, pia yeye tukampumzisha Kabati. Kutoka hapo sasa tulibaki sisi wenyewe nyumbani. Hatuna kazi, sisi sio wakubwa. Tukakaa hivyo sasa na sister yetu mkubwa kiazi. Sister yangu akapata kazi ya maid. Kuna mama alikuwa jirani, akasema hapana, mimi nitakaa na Nduku nijaribu kumulealea kidogo pia mahali nitaweza. Niliishi na huyo mama, naye akawa ni kama ananitumia kama maid kwake. Ikinawa nafua nguo ananiambia zijangara. Na yani kazi mingi tu, kuosha vyombo, kupikia watoto wake wakitoka shuleni. Akawa ikafika mahali watoto wake wakifanya makosa wanakuja wanasema ni mimi. Ikawa sasa yeye nikaa vita kwangu, anakuja hata ananipiga vita kali sana. Tuliendelea na yeye hivyo. Mimi nikaona hapana, nitatoroka kwake. Kabla sijatoroka kulikuwa na jamaa alikuwa anakuja na nikatia hivyo, nimeanza kugurua, ameona nimekuwa msichana. Nikakaa kidogo, akakuja jamaa akaniambia, "Ai, Loice, sinaweza kukuoa hata twende kwetu." Nikamwambia mimi juu sasa ile mashida na ile stress nilikubali kuoleka. Nikaoleka, tukakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Mwaka wa 3 nilipata mimba. Na akaniambia hapana, juu nimepata mimba twende kwetu. Ikawa ni Western. Tukaenda mpaka huko. Mimi nilikaa 1 week kwao. Tukarudi Naivasha, juu alikuwa anafanya vibarua tu. Kurudi tulikaa na yeye, tukazaa mtoto wa kwanza. Haya, tukamlea, akafika mahali akaenda, nikamwambia, "Ai, jamaa kwani atupeleke mtoto shule?" Tulimpeleka shule. Mtoto akasoma nursery, nikapata mimba ya pili. Kwanza nilipata haraka sana. Haya, mtoto tukakaa na yeye hivyo pia, mtoto akiwa shuleni. Mtoto kufika class 1, jamaa anaenda na kunywa chang'aa. Anakuja ananipiga. Sasa ananiambia, "Sasa wewe ni wa nini? Hauna maana hapa kwangu." Sasa kuelekea hivyo mimi nikamwambia hapana, hatutawezana hivyo. Juu mimi hata wakati ulinioa ulinitoa kwa mama best ya mama.
Kwa hivyo ungeniacha nisidi kukaa huko na mashida zangu. Akaniambia hapana, fanya hivi, kaa ukitaka kwenda uende. Mimi nilikaa nikifanya vibarua za kufulia watu manguo. Nikaendelea kutafuta hivyo, nikakuja nikazaa. Kuzaa bwana akawa hata nikiwa hata nilizaa jana, leo nalala njaa. Nikaona ni stress. Nikaenda nikatafuta kanyumba. Kanyumba kalikuwa ka 800. Nikachukua mtoto na huyu mwingine nikaenda nikakomboa kanyumba, nikachukua kama mattress nikaweka. Si kutoka nikaenda mbali sana na yeye mahali alikuwa anaishi. Nikaendelea kukaa sasa kwa hiyo kanyumba. Mimi niliwacha mtoto yangu siku moja, nikaenda kibarua, nikaitwa na mama kibarua, akaniambia kuja ufue, juu si mingi, utafuafua haraka alafu kuja uende nini? Uende urudi kwa mtoto. Nikamwambia ni sawa, hata sikuwa na unga. Nikaenda kwa huyo mama, nikaenda kufua mimi, nikaendelea kufua. Kurudi nyumbani sikupata watoto. Nimepata watoto wamekuwa missing, wameenda. Nikaulizia mama jirani, ai, na umenionea watoto wangu mahali wameenda? Akaniambia hapana, lakini niliona baba yao wapi? Hapo. Kutoka hapo sasa nikaenda kwa nyumba ya baba yao. Nilikuta mlango imefungwa. Ai, nikarudi kwa nyumba nikasema bado juu watoto wako na baba yao, acha wakae atawaleta. Nikaenda tena kitu karibu 6. Sikupata mtu. So nikauliza, na wewe mama kweli uliona, alikuwa tu jirani, uliona huyu mzee akiwa amechukua watoto? Sikuboeka, mimi nikakaa tu. Kumekuwa usiku, nimelala, nimeamuka. Nilijaribu nikaenda kwa chief. Nikasema hapana, watoto wangu walipotea jana na nasikia baba yao ndiye aliwachukua. Baada ya siku 3 baba yao alikuja, but nilipewa barua nimpeleke. Nikaenda nikamkosa. Kumkosa tena chifu akaniambia hapana, mimi sitakupatia mtu juu hauna pesa ya kumlipa. Enda uwekee hiyo barua chini ya mlango. Nikaenda nikaweka chini ya mlango. Nikarudi kwangu. Nikakaa within 3 days akarudi. Nikakuja nikamuuliza, surely watoto wako wapi? Sitaki story mingi. Haya, akaniambia naona kuna barua ya chifu ulileta, lakini mimi siendi kwa chifu. Nikamuuliza kwa nini? Nipe watoto wangu. Akaniambia watoto hawana shida, niliwapeleka ushago kwa shoshi yao. Mbona hukuambia? Nikamuuliza mbona au kunieleza unakuja kuchukua watoto na upeleke kwa shoshi? Akaniambia ungekataa nao. Ndio maana nilichukua hiyo hatua. Kwa hivyo nilikuwa na kutime utoke tu. Nikamwambia ni sawa. Watoto nitatafuta pia na nitaenda wapi? Nitaenda baka huko. Juu najua. Mimi nilikaa kumaliza within 1 week. Shosho wa watoto akanipigia simu akaniambia kuja na uharakishe juu watoto ni wagonjwa. Mimi nilienda baka huko. Ulikuwa ni mbali juu kufika Bungoma unaenda na gari ingine pande kunaitwa Marakisi. Nilienda baka huko. Kufika huko, majabu yenye nilikuta nikaambiwa karibu, nikaingia. Mama akaniambia mami kuko aje? Mtoto wako wapi? Naona mmoja. Akaniambia kuja, ina shida but usilie. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mtoto amegonjeka na amegonjeka tu kwa siku chache, but yako wapi? Hapa. Nikamuuliza sasa kama ako hapo, sasa nifanye aje? Sasa nikawa nimechanganyikiwa, sijielewi chochote juu nilikuwa msichana mdogo sana, juu nilikuwa na 16 years. Nikamuuliza sasa tutafanya aje? Akaniambia hapana, chifu juu ako mbali, wewe kuja, tutaenda kwa mzee wa nyumba 10. Wazee wa nini? Wa vijiji. Tulienda kwa huyo mzee wa kijiji, tukaongea na yeye. Akaniambia sasa hapa juu mama anasema hana pesa na wewe umesema huna pesa, utafanya aje? Twendeni tuzike mtoto. Nikauliza mama, tutafanya aje? Mtoto atazikwa hivyo? Mimi sijaiona mtu akizikwa bila sanduku. Aliniambia hapana, huyu ni mtoto mdogo, haina haja ushinde ukinunua sanduku, na pia hata huna pesa na mimi sina pesa. Alikuwa miaka ngapi mtoto wakati huo? Kalikuwa na 2 years. Sisi mimi nilitoka hapo nikamwambia mama sasa tufanye aje? Akaniambia hapana, hapa mimi nitakupea kaburi lakini usimdai chochote. Mimi nilienda tukaingia kwa nyumba, nikaangalia mtoto alikuwa amewekwa sitting kwa juu ya mesa, akiwa amefunikwa kasho. Akaniambia mtoto ndio huyu, but usiwe na machozi na usijali, hiyo ni kawaida ya kila mmoja, hata sisi tumebaki, hata sisi hiyo ndio njia yetu.
Nikamwambia sasa mimi nifanye aje juu nimechanganyikiwa, sina wapi, yani hata akili imesimama. Akachukua akaita brother mzee yangu akamwambia kuja uchimbe shimo hapa tuzike huyu mtoto. Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi nilizika huyo mtoto hivyo, nikamchukua akaniambia chukua mtoto, nikamchukua tukaenda tukamweka kwa kaburi, tukamfunika. Tukarudi nyumbani, nikamwambia mimi nitaenda nyumbani but sina fare ya kutosha kurudi. Akaniambia utarudi aje na una fare na mimi sina pesa, hata sina hata ya kupeleka mtoto hospitali nimekosa. Haya, nikamwambia hapana, tutafanya hivi. Niko na nguo zangu zilikuwa za kubadilisha na hizi nguo bado hata zijazeka, nimevaa mara moja tu. Hii nguo inaweza zilikuwa kitenge 3. Nikamuuliza inaweza pata mtu anaweza chukulia alafu anipe pesa. Huyo mama aliniambia au utaenda leo but nitakutafutia mtu mwenye atanunua. Alienda tu na hizo nguo akaziuza akaniletea shilingi 300. Akaniambia hii pesa ndio nimepata na hiyo ndio itakuwa travel yako nayo. Nilimwambia sawa, mimi sina shida, nitaenda na huyu mtoto wangu sitamuacha. Akaniambia ni sawa, wewe enda na mtoto wako, juu hata bwana yako yeye amekuwa mtukutu na mimi hata nimejaribu kuongea na yeye imenishinda. Sasa nikamwambia sawa. Si tukaenda, alitupa mahali ya kulala juu tulilala hiyo siku. Kesho asubuhi nikaamuka bila hata fare ya kutosha, labda nilisema siwezi kaa huko, mzee tulikosana naye, siwezi jua Kenya amenipangia. Na nikuulize, wakati mko naye hapo na amekwambia mtoto huyo mdogo amekufa, anakwambia alikuwa mgonjwa wapi, nini ilifanyika ndio aenda kukufa? Alikulisema mtoto alihara, mtoto joto. Sasa akaniambia huyu mtoto mahali mmezoea kuishi huko Naivasha na hapa ni tofauti, kwa hivyo inaweza kuwa climate. Nikamwambia sasa ulimpa dawa gani? Nimuuliza hapo ulimpea mtoto dawa gani? Aliniambia alimpea dawa ya kienyeji. Na alikuwa ni mtoto mdogo. Sisi sasa wakati hiyo sasa mimi nikaacha maneno hivyo. Na mimi nikaona wacha nirudi Naivasha, nitaenda kujitafutia nilee huyu mtoto mwingine. Sasa hiyo hata fare haitoshi. Hata fare haitoshi, haikutosha. Juu ni shilingi 300 wamenipea na lakini nilikuwa na 150 kwa mfuko, nilikuwa nimeificha tu. Nilikuja mpaka mahali kunaitwa Malakisi. Nikawa nitalipa shilingi 150 kukuja mpaka Bungoma town. Sasa nikakuta mama hapo tu amekaa. Nikamsalimia, nikamwambia mama, mimi niko na shida fulani. Akaniuliza uko na shida gani? Nikamuelezea shida yangu, nikamuelezea nikiwa nalia, nilikuwa na machozi sana. Akaniambia ni sawa, mimi nitakusaidia tu kukulipia gari kutoka hapa mpaka Bungoma town. Huko kwingine tafuta mtu akusaidia mahitaji sote huko kwingine. Mimi nilitoka, nikaingia kwa gari, nikafika Bungoma town. Nikaenda nikaongea na makanga, niliongea na makanga sana. Akaniambia makanga mwenye nilipata aliniambia ni sawa sawa, tutakusaidia kama uko na shilingi 300 hiyo tutakusaidia. Haya. Nikaongojea gari, akaniambia utaongojea gari ya saa 1 usiku ndio ufanye nini utravel na mpaka Naivasha. Niliongojea hiyo gari mpaka saa 1. Mtoto hajakula, mimi sijakula, sijafanya nini. Nikatoa 50 bob nikanunulia mtoto chakula. Akakula mandizi na maembe akakula. Kufikia saa 1 gari yenye ilikuja ilikuwa inatoka Maraba, nikaambiwa imejaa. Sasa nikashindwa nitalala tena hapo kwa nini? Nitalala hapa tena stage. Akaniambia usijali mama, tutakusaidia kwa vyovyote vile nitaweza. Gari akaniambia hata usiboeke juu kuna gari ya saa 3. Niliongojea hiyo gari ya saa 3 but ilikuja karibu saa 4. Ilinisaidia juu nilitoka hapo na hiyo gari ikanishukisha Naivasha town kitu saa 10 usiku. Sina hata pesa ya kupanda motorbike, sina wapi, but nilingojea pale juu kwa watoto hapo, nikakaa hapo kwa hiyo hoteli mpaka asubuhi. Vile nilikaa mpaka asubuhi, sasa baridi nini, nikarudi nikateremka, nikakuja kwa ile nyumba yenye nilikuwa nimekomboa, nikafungua, tukakaa na mtoto yangu. Lakini kumaliza within 3 days, mtoto alianza kuniambia, ai mama tumbo inaniuma. Kuangalia mtoto wako joto. Mimi nilimpeleka hospitali. Nilipoenda kitu saa 9 nikamwambia acha tuende district. Tulienda district, tukashinda hapo, tukakaa, laini ilikuwa mrefu, hatukufaulu hiyo siku. Nikarudi na yeye nyumbani. Kesho yake asubuhi nikaamka tena. Nilikaa na yeye huyo mtoto kwa district, tukatibiwa masaa 9 saa 10 na nikapewa madawa. Haya, nikakuja huyo mtoto hata kabla hajakunywa hiyo madawa
Akaanza kuniambia, mama, mimi sijisikii vizuri. Nikamwambia acha nikupikie tu omena, tuko hapa, ukunywe kasupu na kaugari. Haya, akaniambia sawa mama, tukakaa. Hata kabla ile chakula haijaiva, ni masaa ya jioni, mtoto alianza kuniambia, mama, mimi naenda, mimi nakuacha. Ama mama, usiamke twende. Mimi mama nakuacha. Nilifanya nini? Huyo mtoto nilimwambia hapana. Tufanye hivi acha nikupeleke hospitali tena. Hata akunywa hiyo dawa. Nikachukua mtoto. Nikajikaza. Ngapi yana? Kalikuwa na 8 years. Nilikachukua haraka, nikakaweka kwa mgongo. Nikakimbia. Sikusaidika ati kupata pesa ya kwenda hata kuchukua taxi ama motorbike nikimbia hospitali. Nilienda naye akiwa kwa mgongo. Kufika hospitali nikaenda kaa nimeingia kwa daktari. Nikamwekelea mtoto hapo, nikamwambia daktari, nitibiu mtoto ni mgonjwa sana. Daktari akaniambia kutoka nje kidogo. Nikatoka tu hapo kwa mlango. Nikawa nachungulia kwa kioo. Akampima, akaniambia mama, mtoto wako amepumzika. Nikamwambia ni sawa. Mimi nilirudi kwa nyumba saa hiyo. Nikaenda nikakaa chini nikafikiria, nikaona sina maisha. Nikiangalia pande hii, ndugu yangu wameshaenda, wamekuwa chokora. Dada yangu mali alirudi kwa kazi ya maid, pia ni kama anateseka. Nilienda tu kwa duka nikanunua dawa sumu. Nilikunywe. Ni hata mimi huyo mtoto yani akizikwa tuzikwe tu pamoja, maneno iishe. Kuna mama alikuja, ni biste sana, tulikuwa ni rafiki, alikuwa na tunajuana tangu mtoto. Alikuja akaniambia huyu, akaingia tu direct, hata akupiga hodi. Juu hata yeye alikuwa amestuka. Akaniambia, Loice, ni nini mbaya? Nikamwambia hakuna. Nilikuwa na ile dawa sasa, nilikuwa nimeishika kwa mkono na nilikuwa tayari nikunywe. Aliniambia baby, kitu umeshika ni nini? Nikakataa, nikaificha kwa mkono hivi nyuma. Akanichukua hiyo mkono, tukangangana, akanitoa, akaniambia unataka kunywa sumu kwa nini? Nikamwambia mimi kusema kweli rafiki yangu, mimi sioni nikiwa na maisha mzuri, heli tu niondoke juu sina wa kulilia, sina mama yangu wala baba yangu atinaweza lilia. Heli niondoke, twende tuziko na mtoto yangu. Akaniambia hapana, acha nikupe nguvu nikwambie hiyo sio mwisho wa maisha. Tutaendelea kukaa na tutakusaidia kuzika mtoto. Nilingangana sana na tukajaribu kuchangisha, kuomba. Tulipata pesa ya sanduku na ya hospitali na tukapata ya shimo. Bati pesa ya gari ya kupeleka huyo mtoto kwa kaburi ya Tuko kupata. Tukaenda siku ya kuzika, tukatoa mtoto mochari, lakini tukangangana kubeba sanduku. Kijana mwingine akasema hapana, amutabeba na mkono, wacheni niwape mkokoteni, twende tubebe tubebe hii jeneza. Tulibeba na mkokoteni, tukampeleka mpaka kwa makaburi. Tukaenda tukiwa kabla tujazika, kuna mzee alikuwa anatuhubiria. Kabla tujamzika baba yake alikuja. Alikuja na taksi tu, ilikuwa nyekundu. Akashuka. Hakutusalimia. Akapita akasema huyu ni mtoto yangu. Akaangalia kwa sanduku. Aliniambia na bado. Na akarudi hata hakuweka mchanga, akatoka na akaingia kwa hiyo taksi na akaenda. What? Hivyo ndio. Mbele ya kila mtu. Mbele ya kila mtu. Hata kuna vijana walikuwa wameleta shida, wanasema si huyu mzee tunafaa tu kumpiga hata yeye tumzike. Juu hata amepea huyu msichana machungu mingi sana. Akaambia ina haja. Wacha tufanye hivi, wacha tumalize hii maneno. Tulizika mtoto yangu vizuri na nikarudi nyumbani. Nilikaa miezi 2-3, nikaona maisha imekuwa ngumu. Mimi nilianza kutokea town na wale wasichana marafiki yangu juu walikuwa wanatokea. Naenda hiyo town, labda sasa wewe ni mgeni. Nilikuwa unaenda unalala kwa room, labda umepewa shilingi 200 ama 300. Asubuhi ukishuka hiyo tu kwa hiyo room yenye tulikuwa tunapenda kwa juu hiyo ilikuwa cheap. Unakuta wasichana wenye hawajapata pesa. Msichana anakushika. Wanakuambia leta hizo pesa ama tukutandike. Ama tuseme hii town uzuri utaifika juu hujatoa hata ya murangano. Haya unawapea, unarudi nyumbani bure.
Hivi nenda town. Nenda town kufanya kazi gani ya kulala? Sasa hiyo ni kuenda kujiuza. Juu obvious hiyo ni kujiuza. Juu ukiwa unaenda vijana wanakuita ama mzee yote ni customer amekuita. Anakuambia nakutaka, nilikuwa nataka tulale na wewe ama nilikuwa nataka short. Namwambia nitakulitisha 200 kwa kila short juu hiyo miaka ilikuwa hapo nyuma. Huyo umeenda short ama umekosa. Mtu anakuambia nitakulipa 500. Sometimes unaenda na mtu anakuambia nitakulipa hiyo 500 lakini anakupea 300 ama anakosa kukupea hata shilingi. Na amekutandika na amekutumia. Mwingine anakutumia vibaya sana. Anakutumia mpaka nyuma, anakutumia mbele. Yaani anakuambia ni nyonye ati ndio akupea hiyo shilingi 500 ama akupea shilingi 600. Nilikaa nikaona hiyo kazi haifai. Mimi kwa kuendelea sasa nikaendelea sasa nikakuja kuanza kutafuta napanda na huku mlima kutafuta kazi ya vibarua unaenda unalipwa 250 nikaona ni mzuri kuliko kuendanga nini hii kazi juu hata unaumia na baridi. Niliendelea hivyo kwa muda kama miezi 2 lakini nilipatana na kijana pia akaniambia amenipenda tutaoana na atanipeleka kwao na tukaelewana tu hivyo tulikaa muda tukiwa tunachunguzana tukaelewana. Huyo mzee tulikaa na yeye naye akawa ndio shida sasa. Wacha ile nilikuwa napatana nayo town. Huyo anataka anakutumia yes mtoto wa huyu wake wa kwanza tulizaa vizuri ya kama ana shida. Lakini mtoto wa pili ikawa ni stress tena. Ikawa hata yeye ni wa pombe, ikawa ni vita. Hata hii mguu alishanidunga na kisu hapa. Sijui unaona kuna mahali hapa unaona. Hii ni kisu ilikuwa ni yake. Tulingangana naye nikaona afadhali kungangana na hii maisha labda atakuja kugeuka. Akue mtu mzuri. Najaribu vile tunaongea na yeye hata tuende kanisani ndio ageuke na mimi niwache ile maisha ya shida. Tuliendelea kukaa na yeye hivyo. Mimi nikazaa mtoto wa pili. Mtoto wa tatu sasa akawa ananitumia vibaya sana. Ananitumia nyuma, ananitumia mbele. Kwa sahi tuseme hata sahi sasa nikisikia haja kubwa. Siwezi kaa within 3 minutes. Nitajiaria juu nitaharibika tuseme hivyo. Ni bwanako alikufanyia hivyo? Ni bwanangu yeye alinifanyia hivyo. Mimi nilikaa na yeye tukawa tunakosana sana. Tukawa tunapigana na wakati anataka kukutumia nyuma ukatae hiyo ni kukupiga hata atakutoa kwa hiyo kitanda na mangumi. Mimi nikamwambia sitaona hiyo maisha ikiwa mzuri. Ikawa mimi nimeanza sasa nikamwambia acha nianze kwenda kibarua tuache kushinda tukigombana na una kazi yenye huko wewe unaenda saa zingine watu unaniambia unaenda kutega samaki unakuja ati hujapata pesa unaenda unarudi mumekimbishwa na polisi. Mimi niliendelea na huyo mzee hivyo nikarudi ye mwenyewe aliniacha nikiwa na mimba yake katoto sasa kale hapo Kenya kako na stocking. Wakati alisikia niko na mimba tulikaa na yeye ikafika mimba ikafikisha miezi 4. Alitoka na sijaimuona mpaka wale. Hivyo ndivyo alipotea. Hivyo ndio alipotea na sijaimuona tena. Na hata sijaisikia simu yake ama nini. Sasa mimi nilisijisukuma nikiwa na mimba ya huyu mtoto mpaka nikajifungua na vibarua. Huyu mtoto hata vile nilimzaa tuseme ni Mungu tu na alinisaidia juu hata yeye nilikuwa nalala njaa kabisa. Saa nyingine napata uji na kunywa. Sometimes unalala njaa una kazi unafungiwa nyumba. Sasa vile kamekuwa kakafikisha mwaka na nusu mimi nilianza kuenda kazi ya plastic. Plastic hizi scrap. Nikaanza kutafuta scrap. Nimetafuta scrap, saa nyingine hiyo scrap inaenda inakosa. Unakaa unakuja mmeangaliana na watoto mnalala njaa. Kama hapo kadogo kananiambia ai mam niko njaa tunakula nini na ni usiku. Labda kamestuka saa 6 ya usiku. Hauna hata chochote unakambia kunywa maji tulale. Ai saa zingine naenda naona ai nimepata 40 bob. Unakutana na mzee ama kijana anakuambia niache niko na 200 hapa hivi si ukuje tuende hivi. Au utakataa. Juu unataka kulisha watoto wao. Juu hao watoto wana unga na wanalia mpaka usiku na unaona kweli hao watoto wanateseka na wana mtu mwingine wanaangalia ni wewe anakuangalia. Inabidi unaenda. Ule mtu labda amepasua hiyo trust amekutumia hivyo. Unakubali tu juu si kupenda kwako
na siwezi penda hao watoto walale njaa wala tufungiwe nyumba. Haya, huyu mtoto mwenye alikuwa amewachangwa nini akiwa nursery, yeye ako class 1. Huyu mtoto anahitaji kukula kitu asubuhi, anahitaji school fees, anahitaji kitabu, hauna. Utafanya nini? Hauna chochote ya kufanya. Hivyo ndio niliamua sasa, nikajikuta pia nimepata mimba ya katoto kadogo. Katoto kadogo nimeendelea hivi naye nikiwa na mimba ya miezi 4 mpaka miezi 8, nimekuanga tu mgonjwa. Nalala tu. Hakuna kitu, na yani nikijaribu kwenda kuokota hiyo scrap labda nimeokota kilo 2. Hiyo tulikuwa tunanunua shilingi 20 kwa kilo moja, unakuta huko na shilingi 40. Unakuja unainunua mandazi, unawaambia wakunywe na maji. Wanakula hivyo. Sasa nilikaa mpaka nikafikisha miezi 8 hiyo. Nikiwa na miezi 7. Nikiwa na miezi 7 si kulipa nyumba, nikiwa na miezi 7, 8 mpaka 9. Mtoto nikajifungua. Kujifungua akimaliza 2 weeks nikaambiwa toka nyumba tufunge. Mimi nilitoka kwa nyumba yenyewe na ikafungwa, nikawa nimeenda kwa mama rafiki yangu. Akanisaidia kidogo tu. Akaanza kuja kuniambia, hapana, huyu mzee yangu analeta shida. Wewe uko na watoto, anasema watoto wake hatawashibi. Na anasema hii nyumba yeye ndiye analipa. Badala tufukuzwe na wewe toka uwe. Nimekaa nikiwa naishi kwa kibanda. Na watoto nilikuwa nalala kwa kibanda iko pale barabara. Kuna mama alinikuta hapo, mama wa kanisa. Yeye ndiye alikuja mpaka hapa niko na akapeana shilingi 3,000, akasema hata kama ni miezi 7 unadai, hurumie huyu mama juu ya huyu mtoto. Nafikiri unaona hata niko na madawa hapa. Nimeishi kumpeleka hospitali. Ile baridi inafuruta, sina mashoo mzito, au watoto wengine makamasi ndio hiyo. Sasa tulikuwa tunatoka kwa kibanda, kila mtoto anamwambia chukueni gunia, tuendeni tutafute pesa. Tukienda yes, tunaenda tunapata hata 100. Hiyo 100 unakuta hata una sufuria, una kibuyu ya maji, amuogi, amfanyi nini. Sasa inabidi tunaenda na wapeleka kwa hoteli. Na wasema wapewe chakula ya 20 ama ya 15 wakati wa chapo na supu. Unawekewa wanakula. Tena tunasunguka, ni usiku tunasunguka mbalimbali, ikifikia kitu saa 3:30 saa 4 barabara imeisha watu. Tunaenda tunaingia wapi? Tunaingia hapo tunalala. Ndio huyo mama ni wa kanisa ya Pastor Uri wangu mrefu, alikuja akaniuliza, mama, nini naonanga kama unatoka kwa hiki kibanda? Unalanga kwa hiki kibanda na huyo mtoto hakuna mtu wa kukusaidia? Hapana, sina mtu wa kunisaidia. Akanichukua akanipeleka kwake, alitupa maji ya kuoga na siku hiyo akapea watoto chai tukakunywa. Tukarudi tena mpaka hapa. Wakati alitoka kanisa tulimuongojea akakuja mpaka hapa. Aliongea na caretaker, akalipa shilingi 3,000. Akasema fungulie mama akae kwa nyumba, watoto wake wakilala kwa nyumba, but yeye atatafuta kibarua awe akikulipa pesa kidogo kidogo. Alinitetea na nikaona ni vizuri. Sasa ndio nimefunguliwa nyumba na ndio niko hapa, na hizo miezi zingine sijalipa. Zimebaki ngapi hizo zenye hujalipa? Nililipiwa miezi 3 nalipanga nyumba 12. Okay. 1,200 per month. So imebaki ngapi? Sasa kwa hiyo miezi 7, labda nifanye hesabu, mimi si kufanya hesabu. Mimi bora tu nikaingia kwa nyumba. Kuingia naye nyumba, mwenyewe ananiambia ni vizuri umelipiwa nyumba hata umerudi. Unaona vile umeharibu ukuta. Nikamwambia si kuharibu. Hizi zilikuwa ni kunguni. Zilikuwa mingi. Ndio unaona zimejaa mpaka damu kwa ukuta kila mahali. Sasa nikamwambia ni sawa tu, but nikipata nguvu ama nikipata namna ama kazi yote naweza pata, ama mtu yote naweza pata usaidizi mahali, naweza kukupigia nyumba yako rangi na nikumalizie deni. Okay. Yeah. Loice, ulikuwa unaniambia wakati ulikuwa unafanya kazi ya kwa street ya kujiuza, hivyo ndivyo ulipata huyo mtoto. Na pia uliambukizwa ugonjwa. Niliambukizwa ugonjwa ya HIV, but wengine sikuwa na ugonjwa. Okay. But vile nilimepata hiyo kazi ya ya street hiyo, sasa nikiwa na tafuta ndio nikapata huyo mtoto. Siwezi sema sio street juu nilikuwa natokea. Ndio nipate hii. Nilipimwa wakati ya kwanza kwenda clinic juu nimeenda nikiwa na kitu miezi 8. Wakaniambia mimi si mgonjwa. But nikaambiwa ukijifungua utapimwa tena. Mimi nimeendelea hivyo, nikazaa mtoto na but sikuzaliwa hospitali.
wakati hiyo nikienda kuzaa huyu mtoto juu nilikuwa kwa nyumba ya wenyewe, nilishikika nikiwa na rogota skirob. But nilikuwa na reso. Mama wakipita njiani walisikia, na watoto walikuwa hapo nje pia, tunaendana nao walikuwa hapo nje. Walikimbia, mama wakanikuta. Mimi nilijifungulia kwa kinyumba Kenya kina mtu kijama kijaisha. Mimi nilirudi nikaenda kwa huyo mama, ndio nikakaa 1 week, nikarudi hospitali. Huyo mtoto akupimwa hapo hapo, ama mimi sikupimwa hapo hapo. Mtoto alipewa chanjo ya mkono. Vile alidungwa chanjo ya mkono, nikampeleka kliniki ya kwanza ya hizi shindano za miguu ya kwanza. Alidungwa ya pili, nikaambiwa hapana, huyu mtoto tunafaa tumpime na wewe tukupime. Nikamwambia mtoto amutampima, mimi nipime mimi mwenyewe juu katoto ni kadogo, mashindano nilikuwa nakahurumia. Mimi nikatolewa damu, nikaambiwa mimi ni mgonjwa. Hapo mtoto akupimwa hapo nikapewa dawa, na nikapewa dawa za mtoto ya kuzuia ugonjwa. Nikaanza kumpa. Saa akienda kudungwa hizi shindano tena hizi za miguu hizi za 3, ndio niongojea ya miezi 9. Ndio nimefanya nini, ndio huyu mtoto ametolewa damu kwa mguu, but sijapewa result. Ndio naongoja. Ndio naongojea. Saizi katoto kako how many months? Kako na miezi 3 kanaelekea 4. Okay. Yeah. Na unakanyonyesha exclusively, hakuna kitu kingine unakapea? Niliambiwa nikanyonyesha peke yake, nisimpe hata maji hata nini. Okay. Yeah. Ndio sasa naendelea kukapea hizo dawa za kuzuia. Yeah. Loice, wakati uko hapa na mtoto mdogo, unapataje chakula? Sasa zile ukikosa hizo scrap unafanyaje? Tunabidi tunalala hivyo. Tunalalanga hivyo hata bila. Tunakunywa maji, naambia watoto wangu tulale. Jua tuna otherwise tutafanyaje? Yeah. Kwa yule Mkenya anakusikiza na angetaka kusimama na wewe, utakubali kupatiana namba yako ili wakupate, wajue kwenye unakaa, wakuje waone situation yako na wajue vile watakusaidia? Sana, nitashukuru Mungu sana. Okay. Angalia hiyo screen, waambie namba yako. Namba yangu ni 0708 913 173. Okay. Nashukuru sana, mwenye angependa kunisaidia anaweza kunisaidia. Na nitashukuru sana akinisaidia. Mahitaji yako ni gani haswa kwa sasa? Mahitaji yangu sana hapa ni nilipe nyumba, nipate mahali ya kuishi, na watoto shule. Shule ningependa sana, shule ni muhimu kwa hao watoto juu hata mimi nikisaidiwa saa hii pia hao wakisoma watakuja kunisaidia baadaye. Kweli. Watakuja wasimame na mimi. Juu nikusema na kunywa dawa sio ati nasema nitakufa kesho. Naomba Mungu asaidie, asidi kunipea ongezea masiku ndio watoto wawe wamekuwa na watakuja kunisaidia, na nitashukuru. Na nitashukuru pia mwenye atasimama na mimi. Okay. Yeah. Sawa, asante sana Loice kwa kukubali hata kushare story yako na sisi. Na ku-revisit hizo mambo zote zenye umepitia mpaka ukafika hapa. Na vile umetutrust na hadithi yako. Si rahisi, najua, kukumbuka hizo vitu zote zenye umepitia. Na matumaini yetu ni kwamba mtu pale nje mwenye anatazama story yako ataguzwa na ataweza kusimama na wewe. Nitashukuru. So there you have it. You've heard the story of Loice, and her situation is dire. She has 3 young kids that need food. Some need education. And right here, this young boy, his mom doesn't know whether he is HIV positive or negative. This is an appeal to you as you watch this video and you want to stand with Loice. We will share her number, the same number that she's given you on the screen. We will share it with you. Please support her and stand with her. And thank you so much for staying with us till the end of the show. As always, we urge you to like, comment, share these videos so that it can reach as many people as possible in order to support her. Thank you for watching till the end of the show. My name is Yvonne Kawira, and until next time, keep it Tuko.